Yo, mambo vipi, ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza techniques mbili nyingine katika procedure zetu za kuchagua rangi. Na kama tulivyojifunza kwenye tutorial iliyopita juu ya saturation na value, katika tutorial tunajifunza juu ya color palette, lakini pia tip moja hapa ambayo itakusaidia wewe kufanya au kuchagua rangi kiurahisi, lakini kazi yako kuonekana kama imefanywa na professional. So moja kwa moja kwenye technique ya kwanza ambayo ni color palette, utaandika tu color palette katika web browser yako au katika Google. Na ukishaandika zitatokea color palettes, ambazo color palettes zenyewe ni mkusanyiko wa rangi ambazo zinaendana kwa pamoja kupatia kitu kizuri. Na zinatumika na watu wengi na zinapatikana sehemu nyingi. Kwa mfano, utakapokuwa unatafuta color palettes, kwa mfano kama unaona picha kama hii hapa, ni wametoa hizi rangi kutoka katika Eliwa. Kwa hiyo utakuta kuna hii pink hapa, kuna hii hapa, zote zipo katika picha moja. Na color palettes mara nyingi zinatoka kutoka kwenye picha za vitu halisi. So ukiachana na picha, pia unaweza kupata color palettes kutoka kwenye websites nyingi sana ambazo tayari wameshafanya hiyo kazi kwa ajili yako. Lakini kitu kingine ni kwamba ungeza uka specify color palette gani unataka. Kwa mfano sisi tutachagua gold kama mfano leo, na ushaandika gold color palette utaweza tu enter, na unaweza ukaja kwenye images hapa juu. Na ukishakuja kwenye images zitatokea rangi nyingi ambazo zina color palettes za gold. So unaweza ukaselect hii hapa, kama umeipenda utachagua hiyo utakuja nayo, au unaweza ukachagua hata hii hapa. Alafu ukishaichagua uta right click, alafu utaicopy au utaisave image. Kuna muda zinasumbua, kwa ukisave utaihamishia kwenye Photoshop yako. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye Photoshop alafu tutaipaste. Lakini pia kama ni vizuri zaidi ile picha ambayo umetumia katika design yako, kwa mfano kama hapa, ngoja tu hide hizi layer zote mbili za juu. Tumetumia picha hii hapa kwenye background. Pia ningeza nikachagua rangi moja wapo kati ya hizi ambazo nimeshazitumia katika design yangu. Italeta design nzuri na yenye mvuto, lakini pia ina correlation na kila ambacho ninakifanya. So moja kwa moja nitazi enable hizi layers ambazo nimezi hide, na tutatumia layer hii hapa ya kama color palette yetu. Na unaweza ukaipunguza size ili isikusumbue, na kama hapo itatosha, alafu tunaweza enter. Na technique ni ile, ni rahisi sana tu. Uta select sema mpo unataka kubadilisha rangi. Kwa mfano mimi nita select hii layer yangu ambayo nili fill na solid color. Nita double click tu hapa hivi. Alafu kama unavyoona nikiwepo huko ndani kuna kiduara, na nikitoka kuna kwa kama kuna kipen ambacho hichi kinaitwa ni eyedropper. Pia kinaweza kikapatikana hapa hivi. Na ukitumia cha huku utakuwa unaweka rangi zako hapa kwenye foreground na background. Lakini sisi tunataka tuwete rangi yetu kwenye kalapika yetu. So nikiwa katika kalapika yangu au katika element ambayo nimeichagua kuibadilisha rangi, nitachagua kwa mfano mimi nimesema hii background ngoja tu niweke rangi ya blue. Kama umeshaona tayari imeshabadilika, nimekuwa nzuri zaidi. Pia ongeza ukacheza na saturation na value kama tulivyo discuss kwenye tutorial yetu iliyopita, ukaikoleza kidogo ikaonekana kama hivyo na ukamaliza. Alafu tukaja labda kwenye maneno text yetu. Ongeza ukiwa katika text tool yako ambayo nimeaccess kubonyeza T hapa juu hivi, kuna font color, lakini pia unaweza ukawa una hichi kisehemu cha character huku pembeni, na uka select tu text layer yako, na bila hata kwenda kwenye text tool yako ukaipata hii sehemu ya kubadilishia rangi. So tunafanyaje? Tuko katika move tool, tuna select tu layer yetu, na tunakuja katika character hapa, na tuna ipata hiyo rangi. So nitachagua njano kwa ajili ya hii Swahili Graphics, lakini pia nitaipunguzia value, alafu nitapunguza na saturation kidogo kama hapo hivi, alafu nitabonyeza okay. Alafu nitakuja kwenye karibu tujifunze, na hii hapa nitatumia ile tekniki ya pili ya text tu. So nitameza tu T, alafu nitakuja hapa juu, alafu nitachagua labda njano nyingine, labda hii au hii hapa. Alafu unaweza tu ukaongezea saturation kwa ajili ya kuifanya rangi ionekane zaidi vile ulivyomaanisha. Na kama unavyoona tayari tumeshafanya kazi kwa urahisi, na tumechagua rangi kwa urahisi na zinaendana vizuri sana. Na hiyo ni technique moja hapo, lakini technique nyingine ni ungezoka kutoka kwenye kazi za watu ambao tayari wameshazifanya. Wewe ungezoka chagua rangi ambazo watu walizitumia katika design zao. So moja kwa moja utafungua tena Google, na ukishafungua Google utatafuta labda poster design. Ukishaandika poster design zitakuja designs nyingi sana, na utachagua ile ambayo umeipenda na utatumia hizo rangi. Kwa mfano unaweza tukachukua hata hii hapa, na ukishachukua uta copy vile vile kama tulivyofanya mara ya kwanza, na utapaste katika Photoshop yako. Hakikisha tu utumie design ile ile kwa ajili ya kudesign kazi yako, ila unatumia design yako mwenyewe, lakini tunajaribu tu kusaidiana kupata hizi rangi ambazo tutazitumia katika design yetu.
So ukishachukua picha yako uta transform kama ionekane vizuri ili uweze kuzipata rangi kirahisi. Na kama hapo tayari. Kwa hiyo ukihitaji rangi hii hapa ni vile vile tuta kwa sababu tayari una design yako, utakuja tuta select design au hiyo element ambayo unataka kubadilisha, alafu utatumia color picker yako na utachagua labda nyeupe au hii kijivu. Kama unataka kuweka gradient kama alivyoweka hapa utafanya hivyo. Lakini ukishamaliza utazifuta hizo resources ambazo umezitumia na mwishoni kabisa utakuwa na design yako. So ni hayo tu kutoka tutorial ya leo. Sasa kucheck Instagram page yetu inaenda kwa jina la Elemea Swahili Graphics ambayo link yake pia kwa katika description, ambapo utajifunza vitu vingi kwa kupitia codes na kurekebisha vitu vidogo vidogo kama graphic designer, kufanya design zako ziwe zina mvuto zaidi. Lakini pia usahau kusubscribe, kucomment na kulike kama umependa video, lakini pia muhimu zaidi kumkaribisha mwenzako tukapate kujifunza kwa pamoja. Nikutakia siku njema sana. Karibu sana.